Il fallait kakana e bayo. On a vu nangai et comme a bouleversé. On tiki ngai nanzela ya ekulusu. Na soigné ba blessure nangai. Na komi traumatisé. Wana ne passe nangai. Yeah, na rudi leo na nyimbo blandini yake Weranson Ngiama Makanda. Nyimbo inapatikana kwenye album yake wanaita Kibui Sampipa, Operation Dragon. Ndugu najua mlikuwa mnasubiri sana, mlikuwa mnaomba kila siku blandini yake Wera, blandini mnasubiri. Leo kabisa ilikuwa ni zamu yenu. Weranson anaanza hivi. Eti il fallait kaka na eti il fallait kaka na yebayo pona vina nga eko ma bouleversé. Eti ilikuwa inanibidi ni kujue ili maisha yangu ivurugike. Otiki ngai na nzela ya ekulusu. Eti umeniacha kwenye njia ya msalaba. Na soigné ba blessure na ngai ili nijitunze vidonda vyangu. Na komi traumatisé wana ndepasi na ngai. Eti nimepata kiwewe. Hiyo ndio shida yangu. Na komi traumatisé. Hapo anasema yakapo wana ndepasi na ngai. Hapo anaenda hivi. Yakako. Nasala kana susi ya blandi ne pemba na lingaki. Mo bebe. Tashenti kala na motema mwe kolongo wa kafe. Motema elo bakate solo na memi ngambo. Soki note perfusion nyonso na kidiba. Miseo kakasoni kasi moteme tikalaka. Kaka kuraje na yo. Hapo Weranson Ngiama Makanda na imba hivi. Nazala kana susi ya blandine mpemba na lingaki. Eti nakuwa na wasiwasi sana ya blandine mpemba ambaye niliye mpenda. Tasheti kala na motema ebwe kolongwa kave. Eti alama imesha baki kabisa kwenye roho yangu na imesha kataa kutoka. Motema elo bakate solo na memi ngambo. Eti ni kwa hiyo tu roho haiwezi kaongea, lakini kweli kabisa nimesha pata shida. Soki notre perfusion nyonso na kidiba. Eti kama kuna ingine gisi ya kuongeza dawa pole pole, yote inakuwa imeniacha tu mjinga. Miso yo kakasoni kasi moteme tikalaka. Kaka kuraje na yo. Eti macho waga yanapata aibu, lakini roho inakuwa inabaki tu. Inakubidi tu juhudi zako. Afu anaendelea hivi. Ah mon amour. Na sala nyoso na mikiti sa epai na yo. Lokera ngata mako. Na sala nyoso na mikiti sa kasi yo ni mangaite. Mwami pale zanga kate na bolingo. Afu anaendelea anasema hivi. Na sala nyoso na mikiti sa epai na yo. Eti nimesha fanya lolote ile ili nijishushe mbele yako. Na sala nyoso na mikiti saka siyo ndi mangaite. Eti nimeshafanya lolote ili nijishushe, lakini bado hujanikubali. Mwapi pale zanga kate na bolingo. Eti shida azikosake kwenye mapenzi. Kolinga telobi okufa bakunda na bosa na imaje oyo na zalaki kotala. Oyo mpe na zalaki kolulae. Eti usitafute kesho uje kufa ili wakuzike afu nikose hiyo sura ambayo nilikuwa mimi natafuta, sura ambayo nilikuwa nimependa. Mama yonde dokotolo na ngai. Eti mama we ndio dokta wa moyo wangu, we ndio dokta wangu. Afu anaendelea hivi. Tolo na ngai osirisinga pota na motema nani akobikisa. Oki fumbaya kakosa nisa mambo yo. Sili singa pota na mote manani akobikisa. Eti umeniweka kidonda kwenye roho, sijui nani ataniponya. Oki tumbaya kakosa lisa mambo yo. Eti oki tumba njo basi ukanisaidia kwenye shida hizi. Afu anaendelea hivi.
Ozala kene loko moko na nzoto na ye kisaka ngai kanda Na boya kakulubile yo kasi lelo na lobeli yo Pedi seka, tena seka, madame koko to seka Onzo temo na zaiye Luyo nema Papa na imba hivi Ozala kane loko moko na nzoto na yue kitisaka ngai kanda Eti unakuwa na kitu fulani hivi kwenye mwili wako ambayo inakuwa inanishushaga hasira Naboya kakulubila yo kasi lelo na lobeli yo Nilikuwa nakataa kukuambia lakini leo naamua nikuambie Freddy seka, eti Freddy cheka Penga seka, madamo kokoto seka Izo ni jina za watu anawambia wa cheka Ponzo temo na zaiye Afu anaendelea hivi uwe ransone ngia mama kanda Ebu ndu kama njomara kwa kwanza nukua kwenye video zetu Basi mimi naitwa Pressboxon Na hapa tuko tunatafsiri rumba za Kongo kwa Kiswahili Basi nakuomba subscribe, afu like, afu share na wengine ili wote wapate kuelewa rumba za Kongo kwa Kiswahili Wapate kusikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu Au siyo? Tunaendelea hivi na uwe ransone ngia mama kanda kwa nyimbo yake inaitwa Blandine Ata yukei, kobo sanate C'est vrai Una na poto, koma kamikanda Una maso sala, una banana yo Babo sanate, neo zali inoubliable Ata yukei, kobo sanate Una na poto, koma kamikanda Una maso sala Pona banana yo abosanate ndeo zale inoubliable eti ata okay ata ukienda kobosanate usisahau kuna na poto koma kamikandala uko ula ambapo uliko waga unazidi kunyandikia barua kwa mambo yote ambayo uko unafanya pona banana yo na kwa ajili ya watoto wako Babo sanate, ndeo zali inoubliable Ili watoto wasikusahau, kwani wewe ni mtu ambaye hawezi kusahaulika Afu anaendelea hivi ingia mama kanda Weransone Ndeo zali inoubliable De arti, fasa fasa Opo prete zali risumute wasenga kikuni Okapishe maina Makasi na mosala sankara de kuta Baoyo baganya pose pananga na mabe oyo na sala bangote Na pesi bango kaka merci Le pentagon Na pesi bango kaka matondi Epa ya nambe Apo weta na indilea na imbaiki Bo povrete zalili sumute wasenga kikuni Eti umasikini sio zambi bwana wasenga kikuni Makasi na mosala sankara de kuta Eti weka juhudi kwenye kazi bwana sankara de kuta Baoyo baganya prose panangana mabe oyo na sala bangote Eti na wale ambayo wamenishinda kwa mahakama ya shida ambazo nimefanya Sio wao Na pesi bango kaka merci Yani nimewashukuru Na pesi bango kaka matondi epa ya nzambe Na mina waombea shukurani kwa Mungu Na maulogali susite na panina Yawe, yawe papa Yawe nabiso Yawe umato kela likolo na se Maposo kele Yawe umato kela bambisi na maye kotola Asaka na panze Na sema hivi Na kolobali susute na vandi na nga Eti sitaongea tena na kaa kimia Afu wanaingia hivi Yawe, yawe, papa Eti, mungu, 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 baba Yawe, ya matake lalikolo na se Mungu we mtu ambaye umeumba mbingu na dunia Yawe, ya matake labambisi na mai ya kochola Eti, mungu we ambaye umeumba samaki baharini Ambazo ziko zimeogelea Afu anaendelea hivi Ata yokei Batela chéri na main Débrisé topé sanaki Sagesse et confiance Epa ingana dikali na koti na pouvan Tino yoko zonga Mente mon solo Mwera nsole gama bakanda Ata yokei Batela chéri na main
devise to pesa na ki sagesse patience eti ata ukienda mpenzi wangu zidi kunalinda hiyo neno ambao tuliwahi kuambiana na wewe tuishi kwa hekima na uvumilivu epa ingana tikali na koti na kuva mali ambapo nimebaki mimi nabaki kama padiri yani nabaki kwenye nyumba ya mapadri tino yoko zonga bertemo solo mpaka wakati utakaporudi bertemo solo yani anamwambia mpenzi wake toka siku ambapo ameondoka na kwenda yeye amebaki kama padiri yeye amebaki kama kwenye nyumba ya mapadiri mpaka wakati atakaporudi afu anaendelea hivi hivi fere gola naingia naimba hivi tala ndenge na koma soba pona goli kwa blandine mpemba kibastone na anga babe na ngai wili tembele na zosa tumba ya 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 malingi tema lingongo eza la lokola ya mwero sani na sida jima panda eza la lokola ya shaki watuna ni Feregola Fere Cher de Poule Hervé anaimba hivi tala ndenge na koma zoba pona bolingwa blandine mpema eti tizama gisi na kuwa mjinga kwa ajili ya mapenzi ya blandine mpema hivo stone na anga babenga ngayumae eti hivo stone ndugi yangu wananza kunita mjinga Willy Tembela na Jose Tumba, ya ya ya, eti Willy Tembela na Jose Tumba. Bandi mite bolingwa ngweza la lokala ya, wera nsone na sideji makanda. Awakubali mapenzi yetu iwe kama ya wera nsone na mpenzi wake sideji makanda. Yeza la lokala ya shaki watuna, baka mbradi teo meonga. Awataki mapenzi yangu iwe kama ya Jackie Watuna na wale watu wengine wote anatayataya hapo. Igo Tanzania ho. Yao ni majina ya watu anaimba hapo. Eti watu awataki mapenzi yake iwe kama ya wale watu. Alafu JDT Molopo anaingia naimba hivi. Oza na wakili blandin pema Sela sita moyeke Chansa lubeka ludi Molo kwina kozwa mokolo turna ngaye Koko magika ndolo Koko madimba Katika la ya chanzo ya fami Oze mondeke Oh mondye Wasani kweli wanakuwa na masauti na wanakuwa na maneno kweli Sikia pa JDT Molopo anaimba hivi Ozo na mokili blandin pema Kela sito moyeke chance lubeka luji Eti kupata hapa duniani kweli blandin pema inakuwa naomba nini? Inaomba kazi, inaomba nguvu ama ni bahati? Dete na kozwa mokolo tunangae koko madikandolo Koko madimba Eti mimi jidete nitapata wakati muda wangu utafika Afu anataya majina za watu pale. Natikala na charge ya fami Roger Mondeke. Eti nimebaki kabisa na majukumu ya familia Roger Mondeke. Ajani ajeje na naingia na sauti moja hivi sauti kabisa yoni sauti ya rumba kabisa sauti ya kikongomani hapa. Anaingia hivi. Sikilize. Oh Mondeke. Kasongi lo samo na ngeko mepana yawe Loti samata na revela sona chanze nenga kobonjila Nasengi na ngabo mengwa koto nga imeble teo Kasi babe nga ngara jani Pesa nga mbongo na kabela abasheke Paninga makuta ba mengwa ya nga nakuta ndesu Kaka ponga na zanga Sidiki mani akamele Wasani, tega apa sikioske kisi ya memba apa Apo ajeje anaimba hivi. Oh mon dieu, ngana mituna kaso kilo sambo nange kome pana yawe. Eti, oh mungu wangu, nakuwa najuliza kabisa kama maombi yangu inakuwa inakufikia. Loti sangata na revelasyo na chance ndenga kobondela. Eti, unioneshe hata kwenye ufunuo kabisa, nifunulie kabisa unioneshe kama ndeza nikabadirisha hata namna yangu ya kuomba. Na sengi na ngaba mengwa kotonga imebleteo Eti sijaomba pesa, sijaomba mali ya kujenga magorofa
kasi babenganga ajani pesanga mbango na kabela bashege. Lakini mimi ajani wananiita ajani, mimi naomba tu unipe pesa, unipe hela, unipe mali ya kwa kuna kwa kunagawia watu wasio kuwa na nafasi pa kulala, yani washege. Baninga bakota ba mengo ya ngana kutande sufan kaka ponga na zanga. Eti wandugu wengine wanakuwa wanakuta mali, lakini mimi nimekuta mateso. Kwa hiyo yote ni kwa sababu mimi nimekosa kabisa. Afu Emeli alias Demingongo anaingia na naimba hivi: Eti PVC na Didi Kinwani, sikilizeni gisi mimi Emelia niko namlia Blandine. Na yebete na banda wapi na suka wapi Demingongo? Eti sijui nitaanzia wapi niishie wapi mimi Demingongo. Bolingo yangu banda kimalamu lelwe komi mabe Toni Silulu. Eti mapenzi haya yalikuwa yameanza vizuri, lakini leo tunaishia pabaya Toni Silulu. Afu Babi Ndombe na naingia hivi hapa. Babi Ndombe anaingia hivi: Kanisa mishaka bambi ndenge toza laki Kanisa melade debi koko ya reveni ndombe Ivone kabama kotika yulate Jalu efe Kanisa lalu. Babi Ndombe anaimba hivi: Kanisa Richard Kiangambi ndenge toza laki. Eti fikiria Richard Kiangambi gisi tulikuwa tunaishi. Kanisa dola bebe bikoko ya bienveni ndombe. Eti fikiria kabisa wale wote. Ivone kabamba kotika yulate danu elfe. Iyo ni maneno tu, jina za watu tu wale iko na imba tu hapo. Afu Serge Mabiala na naingia hivi: Oye bikuna na bisadwa nine pemba fegi balobana Mabashi Maluba oyo tulapana epaya tolo makanda Kutika te wililika yudadu mikasu anyo kwa ma Nani salamu. Serge Mabiala naimba hivi: Oye bikuna na Brixel blandine pemba fredi balovana ki. Eti unajua uko Brussels, uko Ubelgiji, uko Fredy Makanda, Blandine Makanda na Fredy Balovanaki, Blandine Makanda na Fredy wamependanaga. Maloba huyu tolapana epaya dolo makanda. Kumbuka maneno yale tulilagana uko kwa Adolo Makanda. Kotika te wilili kasu Fredy likasu banyo kwa ma. Sio mwache wilili kasu na Fredy likasu wateseke. Kanisa nanue. Iyo ndio jibu wako anajibia. Kanisa nanue. Eti anza ufikirie, anza ufikirie. Afu wanaendelea hivi hapa: Salon Barakuda, Salon Mesomer. Yawe ninje zale Papi Bokoli. Yawe motokela nikolo nase Maître Chekola. Yawe motokela manisi na maie kochola. Essa é o Umba. Hebu wandugu wapenda tamaji, mimi naitwa Prince Boxon. Na kipindi hiki tunatafsiri rumba za Kongo kwa Kiswahili bwana. Basi nakuomba share na ndugu zako, share na marafiki ili tupate kukomalisha jamaa. Au sio? Tuko pamoja. Na kuomba subscribe kama ulikuwa bado huja subscribe. Na kuomba ulike. Naomba weka kwenye comment kama kuna nyimbo fulani ungependelea na wewe kesho nikupatie. Unaniwembea tu hapo kwa comment, unaniambia Prince Boxon, mimi ningependelea nyimbo fulani ama fulani. Mimi nipo tayari mtu wenu hapa bwana. Au sio? Wape share kabisa. Au sio?